So guys, you know what, I'm in Naivas and going shopping, like, not shopping, just doing some, like, yeah. Baridi mbaya sana. Okay. Umechanganikiwa kama mimi. Aha. Acha tuangalie vitu poa poa tu kwanza. Wana vile nania mizuba. Rufo. Kama mizuba. Smisi mdo mafuta. Sijui, maybe. Okay, acha nizunguke basi. Nini marashi. Lakini misi mtu wa hizo. For real, like, hey, apana. Chana, lakini arufa, tuende hivi. Imagine mtu ananipeleka kwa mapampas. For fun, sana. For real, like, okay. Mayai na nini, like, I don't know. Hizi zingine zimeisha zote. I feel so good, I think so, so nice. Ananifuata. So, what else do you think? What else do you think, like this? Okay. Leo ilikuwa ni matembeze tu huko yote. Yeah, ilikuwa ni matembeze na game nyingine. Yeah, like, wow, sorry. So I need an I'll cut it, okay?